wa mama wote wa JCM, wa mama wote. Amen. Goria mwe iraganeke. Ena neguo muri adu apata etumia mwebe. Egoria mwe iraganeke. Ena neguo muri adu apata etumia mwebe. Egoria mwe iraganeke. Nane wa mori adwa mata etumia hemo tumia wingi ya kigoso weho weho faka gaitego kwa ako api wa mama oh ah ni sawa kuna mwingine na pia najua ainyia ya kigoso dego ko ushirika wa mama Thursday gira dehara jaga igwa yes ni ya kanile mwaki. Ah, wenye tumeketi chini wazee na wanalika tupigie wa mama makofi mazuri. Bas. Kama unataka kukua pamoja na wamama wa JCM, every Thursday wanapatana hapa kuanzia saa 10, wanafanya ushirika inakuanga moto, ujoin wa mama Thursday katika jina la Yesu. Wii pamoja tamu katika jina la Yesu. Oh no. Eba na eke no desia si ole takwa. Ezo ni akumayo e desia si ole takwa. Ebe zega mono kura ama. Eni kodo anwane na kalia. Eba na eke no desia si ole takwa. Ezo ni akumayo e desia si ole takwa. Ebe zega mono kura ama. Ezo ni akumayo e desia si ole takwa. Kwa vi mazuri JCM.